talked about being addicted to weed while he was struggling with drugs. Have you ever been in a situation like that yourself? Tumepitia hii dunia, tumepiga matei huku, tumekatia mademu huku, tumepigwa ma heartbreak, tumepigana ma heartbreak, tumevuta mafegi nini. Nafikiria mimi nilistruggle na fegi na tei. Ilikuwa tukiwa Kampo. Juu niliokoka nikaingia Kampo, Kampo nikadunda juu ya ma pressure za Kampo, afu nikarudia tu Mungu. So addiction is real. Na pia hata watu wako church, kuna watu wanapitia mavitu. By the way, watu hapa church ndo wapate safety. Church kuangia ati sasa umemaliza addiction unaingia. Church na kuanga nimeingia juu siwezi jisaidia. Mimi nahitaji God. So bado hata church utakuta mzee tu ana struggle na tei nini. So and that's why they come to church, because only God can fix their lives. Mimi nimepitia addiction, najua kutaka kuacha fegi na inauzwa 10 bob. Na kabisa unajua ni dhambi, lakini desire ni mob. Unakuta tu bado umeiendea. Najua hiyo kabisa, unajua tei ni mbaya lakini taki imezidi. Na hapo ndo sasa unafundisha ngo fasting and prayer mpaka hizi vitu zinaisha. Yeah. A couple of weeks ago we had some stories trending online. Of course tuna msanii Bahati ambaye kuna picha aliweza kupost Instagram akitumia sigara kubwa inasemekana and later on ikaleta whole debate. Tukamwona ameomba pale hivyo na Reverend Lucy Natasha. We didn't get to hear from you, Pastor T. Bahati anapenda hizo kiki. Hata nikibonga kesho atatoa nyingine. Na kuje nimuombe. Lazima ujue saa hizi wasanii kiki ndio inauza. Angalia ni ngoma ngapi ametoa baada hiyo kiki. Ngoma kama mbili so far. So lazima ujue msanii lazima make sure mnabonga kumhusu, either good or bad. Kwa media they wanasemanga there is nothing like bad publicity, is how you utilize the publicity. So I think for them that's their way of marketing. It has worked for them. And so lazima watoe narrative kila siku. Nafikiria kuna wase wa script ya vitu wanafaa kufanya. Hata next week najua kuna kitu wamepanga kufanya. Kikitu tu. So watu wanaweza sema ama tutafute tea tupigwe picha, niseme nimerudi gospel. So nasema tu ni kiki, na Wakenya wanajua hii.